For the cooperation they showed us today. We thank them so much and we promise them that we're going to do it and we're going to teach our fellows and we're going to join them for whatever they wish. That's all. Tunza vijana wetu, tunashukuru, tumepokea, tutaenda kuwapatia wanafunzi wenzetu na watoto wenzetu nyumbani. Tunasema asante, tunashukuru sana kwa kuja nyie kutupa elimu. Hii elimu watoto iendeleza tu kwa shuleni, hata tukienda nyumbani, tutaambia ndugu zetu, dada zetu, wadogo zetu. Na Mungu awabariki. Awapeni maisha marefu, mrudi tena na tena na tena. Mzidi kuendelea kunyanyuka na sio kurudi chini. Nasema asante kwa sababu umekuja, umetusaidia, umetusaidia sehemu moja hadi nyingine. Na tunafurahi na sisi baadaye tuje kuwasaidia watu kama nyie. Kama tukipata watu wa kutuendeleza na sisi tafanya kama nye mdivu kufanya. Kwa sababu nye mtafika sehemu, mtakuwa mekoma na sisi tutaendelea na nye kama amtojiani. Tunashukuru sana.